Mapinduzi ya tatu ya Kenya. Ukombozi ya kwanza ilileta uhuru. Ya pili ilileta katiba mpya. Ya tatu ya mission ya kiuchumi. Mko tayari? Iko vitu vitano, utano. Utu, undugu, umoja, usawa, uzalishaji. Sawa. Halo, halo. Wanasema ati baba aendelee. Aendelee siendelee. Mtaenda wote Kasarani katika kiwanja ya mpira ya Kasarani. Nataka muende kule kwa fujo. Siku hiyo tarehe 10 mwezi wa Disemba. Sawa sawa.